Habari za jioni, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo, vituo vyetu vichache vimeweza kutoa taarifa ya mvua kama inavyoonekana katika alama yetu. Leo siku tutatarajia maeneo ya kuzunguka ziwa Victoria, hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi. Nyanda za juu kaskazini mashariki tutatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria tutatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho pwani ya kaskazini tutatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari itatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Kwa pwani ya nyanda za juu kaskazini mashariki tutatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi. Upande wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa upande wa magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Upepo katika ziwa Tanganyika utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Kati mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya mkoa wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Upepo katika ziwa Nyasa utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Pwani ya kusini kwa kesho tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari itatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mpendwa mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika. Ni hayo tutoka mamlaka ya hali ya hewa, nikutakie usiku mwema.